Mimi nimetamaushwa sana na matamshi ya Oscar Sudi, huyu mbunge wa Kapseret, ambaye anaamka on a Sunday morning anaanza kutukana very innocent people. Oscar Sudi, mbunge mzima mwenye yako na meno zaidi ya 50 kwa mdomo, unaamka kutukana Paulime Njoroge, a very innocent and young girl. Sasa huyu atindia mtu ambaye ni target yako saa hizi baada ya kushindwa kupiga siasa safi. Sasa jumu meona ile siasa mmekuwa mkipiga miaka ine, siasa ya upuzi haina mahali inaenda. You've resorted to insulting very innocent Kenyans. Oscar Sudi, wewe skando zako zimetoka hapa karibu zifike mpaka Meka. Juzi hapa si umetuletea mwarabu, terrorist mwarabu hapa mnazunguka nayo, natuambia ati ni mkulima wa matunda na ni terrorist. Oscar Sudi, ni skando gapi za wash, wewe jina yako ambayo imetajwa directly. Oscar Sudi, ni wasichana wangapi wa Kikuyu ambao umeruka mimba tunawajua, wewe uko na unaoperate brother Lavington. Kazi yenu hapo ni kulalalala na wasichana wa Kikuyu na kuwaweka mbegu yenu mbovu, mbegu ya ujinga, mbegu ya morons. Unataka hii mlimani in future kuzaliwa watu ambao wanakaa kama wewe, ambao akili yao ni kidogo kama ya kupe. We know what you have been doing in Weston. Muko na room hapo, mnalalalala na wasichana wa Kikuyu, mnawadanganya mtawapatia certificate ya UDA, mnaweka wao mimba, mbegu mbaya. We know them. Hata girlfriends wa hiyo mtu yako ambayo wengine wawili wamewekwa pale Kikuyu town, We know them na matoto yao, na very soon we shall expose. Sababu hii maneno lazima ishe. Lazima mpe heshima wasichana wa Kikuyu, muache kuwaona kama sex toys and tools of pleasure. We must expose the rot. Ndiyo muache kuharibu genetic ya wa Kikuyu na kuweka mbegu mbaya, mbegu ya ujinga. We don't want a generation of morons here ambao wako na damu ya wizi wa ng'ombe. Oscar Sudi, unateta ati vijana walienda State House na wakapewa fare. Nyinyi si mmeishi pale, zile pesa zote mmeiba kutoka za kimwalel. Mnapea vijana 2000 peke yake. Huku nje kumejaa makesi. Vile mmedanganya watu ati mmeacha mamilioni ya pesa na hakuna. Wewe Oscar Sudi, unatembea na watu wa washwash kina Don Bosco, Geshana na Zahil Jada. Hakuna mtu mfidhuli, a very filthy Kenyan, ambaye amekuzidi hapa. You are the true divination of walking evil. Na mahali sasa imefika, lazima utakoma, lazima ukome, na lazima uheshimu wa Kikuyu, wasichana wetu, na ni lazima uheshimu Paulime Njoroge.